mani nilikonjeka. Mani sasa nisikia tundu imenipeleka. Anti nipasemi. Mimi nakuambia nachokolito na tundu. Kwa ni ulikula nini? Mani nikuambia nilienda pale kwa mama chips. Haka niyekia chips. Na nakuanga na moto moja. Moja kidogo, moja kidogo. Ah, mimi haka niyekia. Unachua nakuanga na ile moto ya chips kidogo. Tomato. Haka niyekia tomato. Uyo mimi nikiteremuka hivyo. Hapa kwa etu jirani, nimechinja kambuzi. Mimi ni mtu wa kupenda kasuri. Nikasaleza vikombe tatu. Ndio huyo mimi sasa. Sasa tumbo inanipeleka. Lakini hatujasikia wewe umeleta na mimi. Hey, mimi ni typhoid. Alafu imenikaria. Unajua nasikianga hiyo ni ugonjwa mbaya sana. Ni ugonjwa mbaya sana. Alafu acha hata wewe tujue nini mbaya. Unajua mnaweza kuwa na hii corona. Lakini unajua sasa kuna hii kafia saa moja. Sasa ima polisi kunipeleka mbio nikitoka kununua mboga. Na mimi nakwambia mbio mimi naenda kama Kipchoge. Lakini sasa makosa nilifanya nilienda kuingia kwa geti nikaanguka. Sasa hii mguu huo anaona kama imevunjika. Lakini huyu daktari anakuanga acha nipase. Kwa hivyo atanitibu. Lakini mimi acha nimwambie ile kitu na kopeko ni sindano. Sindano mimi. Hata mimi sindano. Ukisikia tu sindano uniambie. Hata mimi ni hata njui sasa tutaenda na lakini nisikie mwa dukani au dukani kama kutoka nao hizi dukani haiko salama iko salama Ara, ini tuan dia. Kau ni cerita nama negara. Ini, sedang abang. Kisah mana yang dia? Mana Anza? Siapa yang dia? Kau cakap mana? Anza mana? Mungkin kita tanya pun juga mana? Anza mana? Kau cakap iki ya? Nektari. Tipu ya? Macam mana ni jadi? Jakiwa, pernah dengar Jakiwa? Ni kau dah lihat tak? 23. Chips kidogo, tomato mingi. Sasa mimi akanicharaza tomato mingi. Tomato ndio kwa kwa kamba kama kwa asilia. Aliye kapuja kwa chips. Dakitani ni mimi mbaya. Ah, ndio. Sasa ndio hiyo mimi na mimi nikapatana na mtoto huko kwetu. Hapa na mandizi zake. Nikacharaza mandizi moja. Sasa nakwambia dakitani, I am sorry. Kwa Android, real license. Dakitani. Nasema kuendesha. Unaendesha. Unaendesha pikipiki ama ni... No, kule kwa ofisi. Unajua kule kwa ofisi. Kule kwa ofisi, ukiingia kwa ofisi, unakuanga na ile driving. The driving? Sasa nikiwa kule, nimejitandaza hivi. Akitari na kwa mbili singa niko naye. Uko na sote ingine sipo kwa kuendesha? Na soko teko na tumba sana. Nasikia, unajua na pikipiki ama nakuanga na milioni mbili kwa tumba. Sasa moja nasikia inagonga hivi upande, nyingine inagonga hivi upande. Kwa nini tuko nasikia je? Nasikia je kwa tumbo? Dakitari unaweza kusema. Unajua nasikia anga. Hapo kupinda sana dakitari. Kama mmeza, kama mtu mmeza mawe. Hapana dakitari. Unajua sasa ile inaitambo hadi fixation. Ikaingia sasa pale na tomato kwa tumbo. Sasa nayo supu imebaki hapa. Tomato sio imebaki hapa. Sasa you can see the fixation. Naona ndio maana naona kitu safi imekula hivi kama mama kama mjamzito. Kuja kidogo dakitari. Nimepata mimba aje. Sasa ikukula hiyo vitu na shida yangu ni gani dakitari? Ah, nilikuwa nimekuandikia shida hapa na kuna dawa mbaya nimekuandikia hapa. Dakitari. Sawa, kwanza wacha nipatie dawa hapa. Ili tujue sidana kama utapata. Dakitari. Sidana. Sidana. Sidana iko. Dakitari. Ndio unaona kama unaendelea kutoa kani kupima nione venye unakaa. Hiyo roho yako inafika sana. Ni kama wale itakuwa mtapara na inafaa kufika. Dakitari, nasikia ukisema unasemanga pale inaenda kwa ile kilomita pale. Sasa hii unataka kuniambia hii imezidi na 100. Imezidi na 100 sasa. Ujue hii ya trekking, unajua ya trekking? Si ndio? Sasa hapa kuna mahali gogo utajitaradika ili tuweze kuniweza kudunga sindano. Dakitari. Dawa hii inatosha. Dawa hapa haijatosha. Acha ni yana mimi katika kutaweza kujua sana. Sasa ni kitandaza. Kwanza kitandaza hapa. Hata mimi
nitakupangia vizuri. Uniinue sindano. Ya sindano. Acha ni jina ndio na vile nitakudunga. Sawa tatizo. Karibia, karibia. Sawa tatizo. Ya karibia. Sindano iko tayari.